Na sasa tuelekee uwanjani ambapo mabingwa mara 19 wa ligi kuu ya kandanda Gor Mahia hii leo wameiadhibu Talanta FC kwa kichapo cha mabao 3-0 katika mechi ya ligi kuu uwanjani Kasarani. Aidha, Gor Mahia ilianza kwa kishindo na kupata bao la kwanza katika dakika ya 9 kupitia mchezaji Joshua Onyango. Dakika 10 baadaye mshambulizi Matata Benson Omala aliongeza masaibu ya Talanta na bao la pili la Kogalo. Talanta ilikuwa na kibarua kigumu katika kipindi cha kwanza kwani ilifungwa tena kwa mara ya 3. John Mashari akihakikishia Kogalo wako kifua mbele mabao 3-0 kufikia wakati wa mapumziko. Kipindi cha pili hakikushuhudia mabao zaidi. You know, we said to them before the game, I think everyone knows that we have a big game coming up on Sunday, but we had to do the job today. But we did say to the players before the game, look, if you can give us a cushion at halftime. The game for today, I've learned so much that we need that space and we need time to prepare the team. And you know, at the moment we have many matches back to back, the players get tired.